kuheshimu sana. Mimi nikajua baba angekupa namba utaongea vitu vya maana. Yaani kumbe baba namba mimi unakaa unanisumbua. Mimi ndo maana nakupenda. Mtoto una akili nyingi. Jamani nyie huyu Adila. We, ishi hapo hapo. Mazoea staki. Tena ikizidi kuendelea nitamwambia hadi mkeo. Hebu nisikilize wewe. Huku ndani mimi ndo mwenye kauli ya mwisho. Ninaposema mimi kwamba usifanye hivi, usifanye. Wewe mali wa kutembea na mume wangu mimi? Sisi nini? Mbona unanikazia pale? Mimi nakuita kwa unanikazia. Wewe una matatizo gani wewe? Sikiliza nikwambie, tena sitaki shobo na wewe. Mke wako alichonifanyia jana. Yaani mimi wakukudwa baba lake. Mimi ninavumuogopa mkeo. Wewe kwani una shida na mimi au una shida na mke wangu? Kama una shida na mimi tumalizane mimi na wewe. Ulikuwa unafanya nini na mume wangu? Mimi nimefanya nini? Nakuuliza ulikuwa unafanya nini na mume wangu? Bwana unaonyesha watu wakutamani, wakufuate, wakutongoze wewe kama malaya barabarani huko, si ndio? Ungezaliwa naye. Sasa kama unamhudumia, mhudumie tu, sababu umechukua goma uliweke ndani. Maana kuoa ni kumchukua mwanamke aje akupe raha. Sema hivi, utaratibu wa maisha yangu na utaratibu wangu mimi na wewe, sitaki nione au nisikie jina vikoba kwenye nyumba yangu.